Story Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa. Washambuliaji wa Simba Medi Kagere pamoja na Miraji Athmani wameongoza kwa kuifungia mabao mengi klabu yao ya Simba msimu huu. Mpaka sasa Miraji Athmani amefunga jumla mabao matatu, huku Kagere akifungia klabu yake hiyo ya Simba mabao sita. Mbali na Medi Kagere, beki wa kushoto Mohamed Hussein naye amefungia klabu hiyo ya Simba bao moja. Bao hilo alifunga katika mechi dhidi ya Kagera Sugar katika ushindi wa mabao matatu kwa sifuri, bao ambalo limeifanya klabu ya Simba kufikisha idadi ya mabao kumi ndani ya mechi nne walizocheza. Katika mechi hizo Kagere amezifunga JKT Tanzania mabao mawili, Kagera Sugar mabao mawili, Mtibwa Sugar bao moja na Biashara United bao moja. Miraji Athumani amefunga bao kwa kila mechi dhidi ya JKT Tanzania, Mtibwa Sugar na Biashara United. Katika mechi zote ambazo Miraji Athumani amefunga, bao pekee alilofunga akiwa ameanza katika kikosi cha kwanza ni dhidi ya Biashara United. Wakati mengine aliyafunga akitokea benchi.